Yeah. Welcome, Jeffstar. Yeah, mama. Wessels Production. Nessa wanda June Dani mi olelo Eji nessa wanda Ake June Una ni chunaro Eji nessa wanda June Dani mi olelo Eji nessa wanda Ake June Una ni chunaro Mogale achami Pepe na wo Si na manisha siku wate Abi Ane Dr. Jesus Kugale ajami Bi Ane pepe na wo Si na manisha siku wate Abi Ane Dr. Jesus Babe, that's what you need me. June, silent in a chami. June, pussy me to the moyo. June, time na vasini. Babe, that's what you need me. June, silent in a chami. June, pussy me to the moyo. Mogale a chami. Pepe na wo Si na manisha siku wate Abdi Ane Dr. Jesus Kugale achami Bi Ane pepe na wo Si na manisha siku wate Abdi Ane Dr. Jesus Saita chun matewe olelo aki chun pusini chune moyo chun kigile gora chamye chun chamye nyango saita chun matewe olelo aki chun pusini chune moyo togale achami bi ane pepe na wo Si na manisha siku wate Abdi ane Dr. Jesus Kugale ajami Bi ane pepe na wo Si na manisha siku wate Abdi ane Dr. Jesus Yeah, wana Pristine Studios Na wapenda sana Umenita mbali Mungu wawe nanyi Yeah Watu wa Cherungus Na wapenda sana Wana Classic Family Kondochi na Billy Kota Brade Wessels Production